tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu, tatembea na wewe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na uniongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni. Bwana Yesu Kristo, tumekuja mbele zako tusikurudishia shukrani nyingi kwa ajili ya neema umetupea Mungu wetu. Kutoka asubuhi mpaka saa hizi tumesafiria kwa magari, na wewe ndio umekuwa kiongozi wetu. Kwa hivyo tunapokuwa mahali hapa tunakuambia ni asante kwa yeyote ambao umepatia safari yenye neema, aliyetoka mbali na aliyetoka karibu. Tunakushukuru Mungu wetu. Sasa Baba, tunaomba kwa ajili ya familia hii ukaweza kuituliza, maana wewe ndio unaweza kuipatia amani ndani ya mioyo yao. Hakuna mtu aliye na maneno ya kutosha kufariji moyo wa mwanadamu wakati wa msiba na wakati mgumu, lakini wewe Mungu una maneno ya kutosha. Kwa hivyo naombea familia hii, naombea mke wa bibi yetu, hata naombea watoto. Mungu wetu kawasaidia na kuwajalia neema kubwa kwa ajili ya mambo yale yametendeka, na kazi yako haiwezi kurekebishwa. Sisi wanadamu tunakunungunika kwingi na kusema haingekuwa hivi wala ingekuwa hivi, lakini uamuzi wako ni wa kweli na uamuzi wako ni wa milele. Kwa hivyo tunaomba Mungu wetu zidi kutusaidia na kutupa nguvu ya kuendelea. Na zaidi Mungu wetu kutazama kwa ajili ya wakati kama huu, wakati mlango utakapofunguliwa, Mungu wetu tusione aibu mlango ukifunguka, Mungu wetu wa kwenda katika eneo nyingine ambayo sio eneo ya mwili, ni eneo ya roho. Tunaomba tukiamini katika jina la Bwana Yesu Kristo. Unaweza kuketi. Na wasalimu na nena. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hamujasalimika, simseme tumesalimika ama hatujasalimika. Haisukumiwi. Ya. Lakini kusema Mungu akubariki, unastahili kusema amina. Kwa maana hakuna baraka zingine zaidi ya hizo. Mimi nafikiri wenyeji wa kijiji hii wanaweza shangaa nikiwasimulia mambo ya kijiji hiki. Maana kijiji hiki hamnijui. Mimi ni kijana wa mzee aliyekuwa anajulikana katika kijiji hiki ambaye anaitwa Elijah Duarte. Mimi ni kijana wake. Mmestuka? Mimi naitwa Kariuki. Acha nitoe barakoa kidogo mnione. Unawahi sikia kijana anaitwa Kariuki katika wa familia hiyo? Ni mimi. Lakini nilitoka hapa zamani, miaka mingi sana. Kwa hivyo sijulikani. Sasa familia ya Wamale ninaijua vizuri sana. Najua mama ya Wamale, najua dada zake, na hata najua
najua baba yake wa mali ambayo watu hawamjui katika hiki kijiji. Ninajua babu yake. Kwa hivyo mimi si mgeni. Kwa hivyo sasa Wamae tumekaa naye muda mfupi sana na kweli ameshikilia imani. Tuseme amepigana vita nzuri na amemaliza mwendo. Kwangu kama mhubiri, mimi sihubirii Wamae sasa. Wamae hatuko naye, tuna nyumba ya Wamae. Na nyumba ya Wamae haiwezi sikia. Nataka kusimulia kitu kidogo juu ya Wamae. Wamae kusudi ajue ukweli. Alinisikia akiwa sijui standard 3 ama standard 4. Hakuwa hata ameenda secondary. Alinisikia hapa katika kijiji hiki, katika mazishi ya mke wa ndugu yangu. Na nilisimulia mambo machache. Lakini mambo hayo ilipoingia ndani ya moyo wake ilimsumbua na akajaribu kujiunga na madhehebu, lakini kile alisikia hakukipata hata kwa dhehebu hata mmoja. Mpaka akakuja kukitafuta kile nilichosema. Ambacho sio mimi nilisema, ni Mungu alisema. Na sasa alipoamini na walipokutana na mchungaji Karanja huko Meru, alizidi kuambia Karanja, kuna mtu ambaye nilisikia habari zake na mtu huyo hata hanijui. Na ningetaka sana, akatafuta namba zangu akanipigia, mpaka akanifanya tujuane na Karanja, akafanya niende Meru. Kwa hivyo kuna mambo ya kukusudiwa uzima wa milele. Na kama haukuwa umekusudiwa uzima wa milele, hauwezi kuupata. Hiyo ni kitu cha kuchaguliwa. Nataka kusema kwa maneno machache, maana sitaki kuweka muda. Mnajua Biblia, najua nyinyi wasomi. Nataka kunukuu maandiko. Kama una kalamu uandike, maana sitaki kupoteza wakati. Maandiko katika kitabu cha Warumi mlango wa 3, hapo ndipo nataka kuweka wazo kidogo. Alafu mlango wa 6 aya yake 20 na 3. Nataka kusoma kwa sababu hakuna dhabihu inaweza kubalika bila kusoma neno la Mungu. Mlango wa 6 wa Warumi aya yake 26 inasema hivi. Maana nataka kukimbia sana. For the wage of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti na kipawa cha Mungu ni uzima milele unaotokana na Bwana Yesu Kristo. Ati kipawa cha Mungu ni uzima wa milele. Ni uzima wa milele ambao unatokana na Yesu Kristo. Kipawa cha Mungu alicho nacho ni uzima wa milele. Na kama alikuja atupee uzima wa milele, ni kusema ya kwamba hatukuwa na uzima wa milele. Si ni kweli? Tukubaliane. Hatukuwa na uzima wa milele. Tuna uzima, lakini hauwezi kuitwa uzima wa milele, ni wa muda. Kwa hivyo yeye ndiye aliye na uzima wa milele peke yake. Na kile chochote ambacho mnahubiriwa, na kile ambacho chochote mnasukuka mkienda makanisani, hamuendi makanisani kwa sababu ya kusudi lingine, mnaenda kwa ajili ya uzima wa milele. Na hakuna mtu hataki uzima wa milele, si ni kweli? Ama sivyo? Unaenda kanisani ukafanya nini? Unaenda kanisani kwa ajili ya uzima wa milele. Mhubiri anakuhubiria kuhusu uzima wa milele. Ingawa anakupotosha kidogo. Ninaweza rekebisha. Anakupotoshaje? Anakuambia utapata uzima wa milele ukienda mbinguni. Mimi kama mhubiri ambaye amepewa neema, hiyo naiweka X. Hakuna maandiko. Hakuna uzima wa milele mbinguni. Ati tumeambiwa uzima wa milele ndio kipawa cha Mungu kupitia Yesu Kristo. Na maandiko mengine nasema kwa jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu
ulimwengu, alimtoa mwana wake wa pekee ili yule amwaminiaye asije akapotea, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni Yohana 3:15 na 16. Sasa uzima huu wa milele ndio sasa nataka kueleza kidogo. Maandiko hii nasema hivi katika kitabu cha Wakorintho 15 aya yake 50. Mwili na damu hasitarithi ufalme wa Mungu. Na tuna mwili. Si ni kweli? Kwa hivyo mwili na damu haziwezi kurithi uzima wa milele, na wala haziwezi ingia mbinguni. Maandiko mengine Yohana 3 mlango wake Yohana 3 aya ya kwanza hadi ya 6 inasema ni lazima mtu azaliwe tena. Azaliwe tena. Hiyo ni mambo mnajua. Ni lazima mtu azaliwe tena. Na lazima azaliwe na maji na azaliwe na roho. Na kile kimezaliwa na mwili ni mwili. Na kile kimezaliwa na roho ni roho. Na Mungu mwenyewe Yohana 4:24, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Inafanya hivyo wewe ushike maandiko. Mungu ni roho. Na kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 33 aya yake 27 inasema Mungu wa milele, eternal God. Hivyo ni kusema Mungu wa milele, uzima wa milele ni Mungu mwenyewe. Si ni kweli? Mungu mwenyewe ndiye uzima wa milele. Hivyo ni kusema ya kwamba kupitia kwa Yesu Kristo, ambaye kwa maneno mengine anaitwa mwana wa Mungu, kwa maneno mengine anaitwa Immanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu muumba alijifanyia mwili wa kukuja atuletee uzima wa milele. Kwa sababu maandiko waraka wa Yohana 1:5 aya yake 11 inasema na uzima wa milele ulikuwa ndani ya mwanawe Yesu. Na Yohana 14 aya yake 9, mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hivyo ni kusema katika huu mwili ulikuwa unaishi kitu kinaitwa Mungu, roho. Na mwili huu haukuwa na uhai wake kando na wa Mungu kando. Kwa hivyo mimi mnayeniona hapa, mimi si mwili. Mimi mtu si mwili. Na sisi zote mtu si mwili. Ili mnijue na mnione na mniguze, ni lazima niingie kwa mwili. Na ndio unaona sasa tuna nyumba ya mtu alikuwa anaitwa Wamai. Lakini Wamai mwenyewe aliishi ndani ya nyumba. Ametuachia nyumba. Hivyo ni kusema ya kwamba Wamai sasa Wamai mwenyewe ako mahali ambapo hatuwezi kumuona na wala hatuwezi kumuguza. Lakini akiwa kwa mwili tuamuguza. Naye Mungu hatungemuguza akiwa hali ile yake ya roho. Ni lazima angekuja na mwili ili aitwe Mungu pamoja nasi, Immanueli, tumuguze. Amen. Alafu huyo Mungu tena atoke kwa mwili arudi katika hali yake ya roho. Yohana 13 aya yake 3, nilitoka kwa Mungu ninarudi kwa Mungu na Mungu ni roho. Amen. Alafu huyo Mungu mnaambiwa mara nyingi, sasa huyo Mungu haishi mbinguni. Mungu kusudi lake alikuwa anataka tena aishi ndani yetu. Amen. Yule Mungu hangeguzwa, alikuwa juu yetu, akaja akawa Mungu pamoja nasi, Immanueli. Amen. Alafu atoke sasa si Mungu pamoja nasi, Immanueli, bali awe ni Mungu ndani yetu. Amen. Ndani yetu. Mimi ni kitu nakueleza, najua huyo Mungu nasema habari yake amekaa ndani ya mwili huu zaidi ya miaka 30. Nimekutana naye, si hadithi. Kwa hivyo sasa maandiko hii inasema hivi, Warumi 8:9, yule mtu hana roho wa Kristo, huyo si wake.
Huyo si wake. Hivyo ni kusema kila kitu tu cha kukutambulisha na Yesu ni roho wake. Ni kama kuwa mtu wa kuwa raia wa Kenya. Ni kitu gani kinakutambulisha? Ni kitambulisho, ID. Nawe kutambulika katika ufalme wa Mungu, unatambulika kwa kupewa roho wake. Na kama hauna roho wake, wewe si wake. Amen. Finished. Na umepotea. Potea. Na hauendi kupewa. Ni sasa. Unapewa hapa. Amen. Ni sasa. Sasa utapata hapa. Maana mimi naenda na mimi narudi. Mahali mimi nilipo na nyinyi muwepo. Mimi ndani yenu na nyinyi ndani yangu. Ili mimi na nyinyi tuwe mmoja. Amen. Amen. Finished. Hapana, soma Biblia imeinama. Soma Biblia vile ilivyo. Na si mambo ya kupatana. Hii ni mambo kuambia mtu ukweli. Mimi sikuambii unifuate, nikuambia ukweli ufaidike. Fuata Mungu. Na siwezi ili tupatane ili useme mzuri. Hapana. Wacha nikuambie, dini yako hakuna mahali inakupeleka ila ikupeleka kuzimu. That's right. Na siku ya leo nasema hivi mchana katikati, hatumaliziani na nyinyi hapa. Hapa tutakutana siku ya hukumu. Na kuambia kutoka leo utubu, ubatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo, uondolewe dhambi zako, alafu arudi akupatie kipawa cha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako. Amen. Hakuna mambo mengine. Kubatizwa kwako kusivyo kwa maandiko, umepotea Kabisa. Na Mungu hana njia mbili, anakuwa na njia moja. Hiyo njia ingine ni yako na mawazo yako ya kukupendeza wewe, na mwisho wake Jehanamu. kama hauna roho wa Mungu, na kuambia hakika you will never enter. Alisema kama hauzaliwi mara ya pili kuingia Huwezi. wala kuona. Huwezi. Hiyo si maneno ya mwanadamu, na si maneno ya bishop, na si maneno ya mhubiri. Ni maneno iliyotoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Tuombeni. Bwana Yesu Kristo, tumemaliza. Wewe ndiye unajua aliyekusudiwa na ni nani alikusudiwa uzima wa milele. Bwana Mungu, tunakuomba tunapoenda kulaza huu mwili mahali ulipotoka, ulisema kwa mavumbi nalikutoa na kwa mavumbi utarudi. Mungu wetu, kusumbuka huku na kuteseka kwingi na uchovu mwingi, mambo haya hapa yako mbele zetu ni neno lile lako lilifujwa Edeni. Wakati ulisema mwanadamu, ukamwambia asije akala mtu wa kujua mtu wa mema na mabaya, maana siku ile atakula atakufa. Mzazi wetu akaonelea ale huo mtu ajue mema na mabaya, akatumbukiza uzao wake wote kwa mauti. Hakuna wakati Adamu alizaa, Hawa alizaa watoto wa kuishi, wote walikuwa na mauti. Lakini kuna mzazi mmoja anaitwa Adamu wa pili, alikuja ili atupee kuzaliwa kwingine, na ni kuzaliwa katika roho, ili tuwe na uzima wa milele. Maana ulisema wacha mti kila mbegu ile izae aina yake, na wewe Mungu, kwa sababu neno lako ni mbegu, ndio linalete aina yake na linaleta Mungu. Tukipanda maharagwe huleta maharagwe, tukipanda viazi inaleta viazi, tukipanda ngano inaleta ngano. Na kwa sababu neno lako ni mbegu, kama kuna moyo uliokusudiwa uzima, kama vile Wamaya aliposikia sauti hii mara ya kwanza akakosa amani, nami naomba uelekeze neno hilo kwa moyo uliokusudiwa. Mungu wetu naye akose kupumzika, atafute ukweli, kwa maana wako unawajua. Ndio sababu ulisema kondoo zangu husikia sauti yangu, na wakisikia hunifuata, nao wakikufuata unawapa uzima wa milele. Kwa hivyo tunapoondoka hapa, Mungu wetu, kuomba utuongoze, Mungu wetu, tuweze kukamilisha katika hii ibada. Na ni katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba. Tunaweza kusafiri. Ngoja. Hilo ndio neno ambayo mama alisikia, alikamhukumu na akaamini na akabatizwa. Mahali yako ni bora kuliko mahali yako. Sasa kuna ombi lilikuwa limeombwa
na MC, si tungeomba hivi, tungeomba sasa sisi twende kwanza tukampumzishe mwili. Kama ni kurudi kuja kukula tutakula, lakini kwa sababu ya hali ya anga tungeomba hasije, tuweke mwili twende tuupumzishe, tuje tupumzike pamoja na wapenzi wetu na tukikula chakula chetu tukimaliza mambo yote. Na Bwana abariki sana. So tukaomba ndugu hiyo dereva wa hasi mahali yako alete hasi, tuweke mwili. Atatuonane kwake kwema, atatuonane huko juu. Nataka kusoma maandiko hapa kidogo. In the sake of the abyss shalt thou eat bread, till thou return unto the ground, for out of it was thou taken. For dust art thou, and unto dust shall return. Bwana Yesu Kristo, wewe ni neno lako la kweli lisema, kwa mchanga nalikutoa na kwa mchanga utarudi. Tumekuka Mungu kulaza mchanga kwa mchanga, lakini tunajua kuna siku moja karibu yetu itapigwa na wale waliolala na damu ya Kristo, ndio tutapata kwa makozi sasa watu wale ambao katika jina la Yesu Kristo.